Hakuna maji ambayo inapita kama yetu. Sasa wameweka gutters, maji hiyo haiendi bure, imewekwa katika madamu. Wengine wana dams kubwa ya kuhifadhi hiyo maji, lakini wewe labda tuko hapa kilo na wala ni mahindi na maharagwe. Na kwa sababu watu wanunua viazi na hiyo unapanda viazi. Najua kilimo cha hapa kwetu sasa kile huwa naangalia watu wa kwetu wanafanya wakiona kitu umefanya na ukafaulu ndio unafanya. Amepanda tu viazi kwa sababu ameenda kwa Pastor Julius, ameona Pastor Julius amepanda viazi, imetoka kubwa kubwa, nimeusha kwa magunia, hapa mimi nakupata. Ndio hizi vitu kila mmoja ana sehemu yake. Kuna mtu anabarikiwa tu kwa miongoo. Kuna mtu anabarikiwa kwa ndizi. Kuna mtu kwa viazi. Kuna mtu anabarikiwa tu kwa njugu mawe, maharagwe. Kuna mtu ambaye hapandi mahindi anapanda wimbi. Bwana sifiwe. So inabidi wewe uweze kuchunguza ni kitu gani ambaye Bwana amekupatia. Kuna watu hapa ambaye wakipanda ndoma inakuwa kubwa, wengine inaoza. Ilikuwa eneo fulani, nilikuwa Umanda na nilikuwa naenda kutafuta Wafula. By the way, Wafula ameoa na wana mtoto. Hapo Kigoma, nadhani anarudi leo. Bwana asifiwe. Kwenda kutafuta yuko wapi? Kuna maombi yanafanya kazi. Bwana asifiwe. So ikawa naongea na mama moja akasema hii eneo yetu hautapata ndima. Maana ikipandwa kuna uwezo wa kumoa. Bwana asifiwe. So nikamwambia kila najua hiyo ni laana. Kwa sababu anayeiba kila ambao hajatolea jasho